jifanya ni wa UDA. Hawana ground, hawana watu. Kabisa. Ni debe tupu zinapiga makelele huko juu. Hapa rendikiri hakuna. Najinda hata kuweka mkutano. Hata mikutano hawezi kujiwekea. Sasa wamechukua hiyo nafasi ya kifo ya mtoto mdogo, wanazunguka na maiti wiki mzima, wiki ingine mzima, because they cannot afford to do a public rally. Hao wenyewe mpaka watafute njia ya kujiuza kisiasa. Maana mligongwa seneti mkakuja mkakuwa edo, hamuna njia ya kujiuza, sasa mkatafuta ka aveni ya kusunguka sunguka kila soko. Shame on you. Shame on you. Gavana wa Meru si muoga. Ukiona gavana ako hapa na watu wamempatia nafasi ya kuongoza, you are not dealing with a simple woman. Yes. My friend, you are not dealing with a simple woman. Yes. Una deal na mtumishi wa Mungu, una deal na mchapakazi, una deal na mtu anajielewa na anapeleka Meru wapi. Lakini hii siasa nduni ambayo umeanza kuleta Meru, hatutakubali. Ingine, kuna hawa mabloggers ambao ni sponsored. Na wale ambao wanasponsor hizi mamedia zenu, na wengine wanasponsor magazeti yenu. Juzi nimeona mmeweka first gentleman front page. Kesho kama mnajiamini niwekeni front page. Mnalipwa, mnaweka mtu front page, ati mpaka mweke jina ya governor, ndio hiyo story kimbizane ama iendeshane. Mpaka mweke governor's brother, ndio hiyo story iendeshane. Maana itafika mwisho, hakuna jambo alifiki mwisho, mtapeleka aibu wapi? Where? Watu waache kutumika kisiasa. Watu waache kutumia vibaya na watu wachache ambao wanahitaji tu kukula na kujitengenezea majina kivyao. Mimi kama governor wa Meru, number one, nitahitaji haki kama mama, nahitaji haki kama kiongozi, nahitaji haki ya familia yangu, nahitaji haki ya sniper ipatikane, nahitaji haki ya familia yangu ipatikane. Ya mwisho nikimalizia. Hapa kwa sababu mlisema ni scene of crime, governor's residence. By tomorrow, lazima DCI na vitengo vingine ambavyo walisema ni scene of crime, watupatie ripoti walipata nini kwa governor. Fanya tuvatu tutaandamana kama wa Meru. Sure. Mpaka tuitishe ripoti ya governor's residence. Yes. Yes. Kuna ripoti ingine wanazungusha wa mabroga na wengine. Ati yule marehemu alitolewa ulimi, alitolewa macho. Tunataka information ambaye ilitolewa, anaitwa pathologist ama anaitwa nani? Yes. Yes. Aseme macho na masikio na nini, kama iko intact ama iko intact. Tuambiwe. Lakini porojo ingine mnazungusha, my friend, na wale sponsors sana, na sponsor tunajua, yule aliua wa amani, yule aliua maid. Ah, kweli. Kweli. Hapo sana. Hiyo ndio sponsor mkuu. Yes. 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 Hata ameua. Na ndio ameua hii. Ni ndio mtenderu. Emisho, wale ambao wameshikwa bado, tuna